Mr. James, na kono sha ripoti mapema tu. Sio ndo nafika au ndo natoka. Lakini mwenzako shida ndo nileta, nishamaliza tayari. Ndo narudi sasa. Ah, mshenzi huyo. Kaja kufanya nini hapa? Anamaanisha tumekutana? Anafika au kashamaliza kuongea na Amina? Mshinga kabisa huyo. Mpenzi wangu, naomba niseme sana kwa kuchelewa. Unajua nimechelewa, lakini basi siwezi kukuelezea kila kitu. Ila nilipita sehemu kwa ajili ya kukuchukulia zawadi. Bahati mbaya nilipofika sikukuta kile kitu ambacho nilitaka nikuletee. Basi ikabidi uanze kuniandalia tena. Ila nimebidi nikwambie kwa sababu nisikama machukia sana. Nilipanga aje nikufanyie surprise, lakini kwa sababu nimechelewa kupita kiasi, basi itabidi nikwambie tu kweli. Sio surprise tena, bali imekuwa ni zawadi tu ambayo nikuandae tu mapema ujiandae kuipokea. Niseme sana mpenzi, lakini ningefika mapema kabisa kabla unavyofikiria. Nakupenda. Sawa mpenzi wangu. Lakini pamoja na kwamba ulikuwa umepanga kunifanyia surprise na hiyo zawadi uliyokuwa umepanga kuniletea, mimi kilichonikwaza zaidi ni huyo mgeni aliyokuja. Kwani amekaa sana amekusubiria hata haufiki. Hadi akaanza kusinzia kwenye kochi. Kama unavyojua, tuna chumba kimoja tu, hatuna pa kumlaza. Ikabidi niende kwa rafiki yangu kumtafutia pa kulala. Nimemtafutia pa kulala, ameshaenda kupumzika. Hicho ndio kilichonikwaza mimi. Kama unavyojua, tuna chumba kimoja tu mpenzi wangu. Lakini sio mbaya, hakuna kitu kilichoharibika. Kila kitu naamini kimeenda sawa. Na mimi pia nakupenda sana. Nakupenda mno. Ni kweli nakiri kwamba nimechelewa. Na naomba msamaha sana. Nisamehe mke wangu. Lakini msamaha mkubwa zaidi nauelekeza kwa huyo mgeni. Natamani ningefika nikamwomba msamaha yeye. Na najisikia vibaya kwamba ameenda kupumzika mahali kwingine. Nataka nifanye mpango wa kuzungumza na Kazola ikibidi tununue nyumba kubwa zaidi. Nimechoka maisha upangaji. Nafikiria kwamba tukinunua nyumba kubwa tutaishi kwa amani. Wageni wetu watakuja, watapumzika, watalala, watafanya wanavyotaka. Niko kwenye harakati za kutafuta pesa. Na unajua kilichonikwamisha ilikuwa hili jambo lako la kukuoa. Ni kweli kuna mambo mengi yaliyojitokeza ambayo yote unajua na mimi najua pia. Haina haja kukumbushia hapa. Lakini nakuahidi kila kitu kitakuwa sawa. Mpenzi wangu Ana, nipo kwa ajili yako. Asante mume wangu kwa kuendelea kunijali. Najiona mwenye bahati sana kupata mwanaume mwenye malengo makubwa kama wewe. Asante sana mpenzi wangu. Lakini miongoni mwa vitu vinavyonyima usingizi na kuwa sina amani ni hilo deni la katunzi. Linanikosesha amani kabisa mpenzi wangu. Vipi? Umefanikiwa kumlipa deni lake? Oh, usijali. Hayo mambo madogo madogo. Nimetoka kuzungumza naye muda so mrefu. Na ni kuahidi tu kwamba nimeshamwambia na ameshanielewa, kwa hiyo nitamfanyia malipo muda wote ule. Nikitoka tu hapa nyumbani, naenda kumchukulia pesa bank na mkabidhi pesa yake. Kwa hiyo hilo lisikupe taabu kabisa. Wewe kuwa na amani kuanzia sasa, elewa kwamba uko huru, hakuna yoyote wa kukusumbua. Na sitaki kumuona panzi yoyote wa kukunyapia nyapia wewe. Wewe ni wangu, hakuna kitakachoshindikana. Pesa yake nitamlipa tu, wala usijali. Wow baby. Vipi dada? Sikuelewe ujue. Naona unakuja fulufulu na kaa kwenye meza yangu, na unajua kwamba hizi ni meza classic, ni high table. Kwa hivyo unapokuja hapa lazima unakuwa na appointment na mtu. Lakini zina VIP, wanakaa wapenda nao maalum tu. Au unaweza nikakaa mimi mwenyewe kama sijisikii kukaa na mwenzangu. Na shangao nakuja sina appointment na wewe, hatujakubaliana chochote. Kuliko tena dada. Katunzi, ina maana mimi haunikumbuki? Mala hii tu umeshanisahau Katunzi. Katunzi. Haunikumbuki kabisa mimi. Kwani wewe unanikumbuka mimi? Na unanikumbuka kama nani? Yaani wewe Katunzi ni wa kuniambia yote hayo kweli?
Ina maana Katunzi, niliyokufanyia yote umeshayafuta kichwani mwako kwa sababu tu umepata pesa. Katunzi, kumbuka umekaa kwangu takriban miezi 4. Nimekufanyia vitu vingi sana Katunzi. Ulikuwa hauna pesa. Ulikuwa hauna pa kulala. Ulikuwa hauna pa kula. Lakini vyote mimi nilivitimiza. Leo mimi mwanaidi, unavunga eti haunifahamu kweli? Eti umeshanisahau mara hii tu kwa sababu umeshapata pesa. Kweli Katunzi, wewe unakunisahau mimi? Hivi unaanzaje kwanza kunisahau mimi Katunzi? Katunzi, nimekulisha mimi, nimekuvisha kumbuka. Halafu kweli leo unanikana kabisa tu unasema hunifahamu mimi? Ina maana kumbe shukrani ya punda ndio mateke yako hivyo kweli? Unaamua kunipiga mateke sasa eh? Nimekaa kwako miezi 4. Umenilisha, umenivisha, umenifanya mazuri mengi tu. Umeongea vizuri sana dada. Tena vizuri sana sana mwanaidi. Lakini cha ajabu, nimeona yote uliongea, mengine mbona hujayaongea? Haujasema kwamba mimi ni dume suruali uliwe kuniambia kitu kama hicho? Haujasema kwamba uliwe kunifukuza? Haujui uliwe kunisimanga? Yote ya kunisimanga, kunisema vibaya, hujasema yote hayo. Lakini uliyosema ni kunivisha, kunilisha na kulala kwako. Ebu yasema basi nale mabao ulionifanyia. Ukinikumbusha hivyo, bila shaka nitakukumbuka vizuri. Lakini hata wewe utajikumbuka vizuri kwamba wewe ni nani na uko hapa kama nani. Haya, yaongee yote basi. Zungumza yote mwanaidi. Kwa hiyo unanilipizia kisasi? Mama. Mama, kuna jambo ambalo nilitaka tuongee. Unajua mama, tuna muda mrefu sana hatujakaa tukaongea kama mama na mtoto. Lakini bila shaka mama, leo ni siku maalum kabisa ambayo imenikutanisha mimi na wewe tukiwa tuko kwenye mudi ya kuzungumza vizuri. Bila shaka najua mama utanipa ushirikiano mzuri. Mama, mimi na maswali mawili tu ambayo nilikuwa nawaza nikuulize. Lakini itakuwa ni vizuri zaidi mama kama hayo maswali yangu mawili nitapata majibu sahihi. Nitatoka moyo wangu umeridhika kabisa. Nitatoka moyo wangu ukiwa ni mweupe. Mama, kama utojali, naomba niruhusu nianze kukuuliza. Maswali mawili? Ama kweli ni maswali mawili? Lakini maswali yako kama nayajua hivi, maana nikiangalia sura yako na hayo macho yako naona kabisa kuna shida iliyokubana. Na ndio maana mama kuja kukaa na mimi hapa. Afu nahisi kama maswali yako ni ya kinafiki hivi. Aya, niambie. Ni yapi hayo maswali yako hayo mawili? Niambie na kusikiliza. Lakini mama, unakosea sana. Na maana mama, ulivyoangalia sura yangu na macho yangu, umegundua kwamba mimi ni mnafiki. Kwa hiyo mimi mama ni mnafiki? Mama, unakosea. Mama, inabidi utambue kwamba mimi ni mwanao. Na mtoto kwa mama huwa hakui. Lakini mtoto kwa mama huwa hakosei, huwa anajikwa tu. Mama, unapoanza kuniumbia tabia za ajabu ajabu, unafikiria ni nini baada ya kitakachotokea? Napokuja mama kukuuliza maswali, alafu unaanza kusema kwamba maswali unahisi kama unajua, maswali yenyewe ni kama kinafiki, unakuwa unakosea. Mama, mimi ni maswali yangu ya msingi sana. Maswali ambayo yameninyima usingizi kwa kipindi kirefu. Mama, ni vema ningekuuliza tu. Makini mama, mambo mengine hayo ungeachana nayo. Aya, uliza na kusikiliza. Mama, mimi cha kwanza nataka nijue. Naomba nijue tu kwamba ni ufahamu uko wangu vizuri. Nataka unieleze uko wa baba vizuri. Maana kuna mzee mmoja nimeongea naye akaniambia kwamba inawezekana nikaa naangaika huku na kule kutafuta maisha. Kila nalorigusa lifanikiwe. Lakini unaweza ukakuta kumbe mizimu ya babu zangu, mizimu ya babake na baba yangu ilishaga chukia kwa sababu sijaenda kuitembelea muda mrefu. Hilo ni swali la kwanza mama. Lakini swali la pili mama, nahitaji uniambie kama kweli mimi mzee Abdalla alikuwa ni mzazi wangu halali. Na kama ni mzazi wangu halali, kuna vitu naviona kama kwangu vinakuwa viendani na yeye kabisa. Maana mimi asili yangu, nahisi kwamba asili yangu mimi ni tajiri. Lakini kwa nini napitia maisha magumu kiasi hiki? Kwa nini nakuwa kunyanyasika kiasi hiki? Mama, naomba unijibu vizuri. Mimi ni mtoto halali wa mzee Abdalla au?
Alex, na hapo unafanya nini? Alex, nakuuliza hapo unafanya nini kwa kina Amina? Sikutegemea kama kwamba Alex wewe ni muuaji mkubwa kiasi hiki. Sikutegemea kwamba Alex wewe ni mnafiki kiasi hiki. Hivi Alex, kumbe kipindi chote hicho nilichokuwa kuja kwako, kumbe ulikuwa kining'onga tu. Nakuja na kusimulia kuhusu Amina. Kumbe unachukua pointi na kwenda kunichafua kwa Amina. Nilikuja nikakuelezea kuhusu Mwanaidi. Bila shaka kumesha nichafua kuhusu Mwanaidi pia kwa Amina. Naomba tu niambie Alex. Dr. Alex, hapa kwa kina Amina umekuja kufanya nini? Na wewe ni nani? Na umekuja kama nani hapa? Kuniuliza maswali kwamba nimekuja kufanya nini hapa? Hilo halikuhusu. Hapa ni nyumbani kwa kina Amina. Huu ni mji wa mtu. Ni familia ya mtu mwenye akili zake timamu. Bila shaka ukiniuliza maswali hayo na mimi nitakuuliza maswali kama hayo hayo. Yeyote ana haki ya kuja hapa kwa kina Amina. Lakini hapa sio nyumbani kwenu kwamba utanipangia masharti. Angekuwa mimi na dada yako, basi ungenizuia nisije hapa kwa Amina. Lakini Amina hata sio mke wako, sio ndugu yako, sio yeyote katika wewe. Kwa hiyo bila shaka yeyote anaweza kuja hapa na kuongea na Amina au na kuongea na mzazi wa Amina. Nadhani ongea kilichokuleta wewe hapa. Na kama huna cha kuongea, kila mtu afanye mambo yake. Huna wakati wa kunihoji wala huna mamlaka ya kunihoji na kuniuliza maswali kama unaniuliza kwa sasa. Niwe muuaji, niwe mnafiki, yote sawa. Basi kila mtu acheze mechi zake. Alex. Alex, nakwambia. Nimekuta tena Alex. Nitakuja kukufanya kitu kibaya. Kitu kibaya ambacho jamii itanishangaa, lakini naamini nitakuwa niko sahihi kwa ajili ya mapenzi, kwa ajili ya kutetea penzi langu kwa Amina. Oh, kumbe. Sawa, nakusubiri. Mimi nipo nakusubiri. Siku yote ukitaka kuja kunifanyia kitu kibaya niambie nijiandae. Na nikwambie tu kwamba nimekurekodi kila kitu unachokizungumza kuhusu mimi. Na Amina nitamwambia pia kwamba wewe ni nani. Nitamwambia Amina kwamba alitaka kuingia kwenye mikono ya muuaji. Sishangai mtu kulilia mapenzi kwa sababu ya ujinga wake. Ulipata nafasi na fursa nzuri sana kwa Amina. Lakini muda wako mwingi ukatumia kwa Mwanaidi. Nadhani wewe ni muda sahihi sasa wa kwenda kwa Mwanaidi. Achana kuhangaika na Amina tena. Amina anahitaji watu wastaarabu kama sisi, watu waaminifu kama sisi. Lakini sio mtu tapeli, mtu wa kuchiti kama wewe. Wewe unafaa kuhangaika na kina Mwanaidi huko. Nakwambia mdogo wangu, yani ni majanga tupu. Ni majanga tupu, nashindwa hata nikuelezeeje. Mzee Raba ni huyu. Saa ngapi hajavuruga kazi yake? Kisa wivu wa mapenzi. Eti kwa sababu tu ya mwanae Chiku, kweli? Yani mzee jamani, nimeshindwa hata nimpe adhabu gani. Yani kila nikifikiria nimfanye nini, sioni cha kumpa jamani. Si ni mfinyange finyange, sijui ni kunje kunje. Yani natamani hata nimeze, sema tu uwezo sina. Yani kakaa na mambo ya mtoto, anafuatilia kuhusu mtoto wake Chiku, eti sijui mapenzi, sijui amefanyaje fanyaje. Mwasibu, saa ngapi hajaanza kujichotea pesa? Kajichotea pesa kule ofisini we. Hadi akaamua kuwa mke wa pili. Kwa sababu ana mapesa mengi, haji hata yafanyie nini. Kisa huyo mzee Raban, kaachia upenyo. Basi mimi cha kufanya, nikawa nimeenda kwa Sofia. Nimeenda kuongea na Sofia. Sofia alichonijibu yeye, akasema yeye hana mamlaka. Mwenye mamlaka ni Kazola. Nikawa nimeenda kwa Kazola. Nimefika kwa Kazola, nimezungumza naye. Nimembembeleza pale. Kazola akasema hadi ripoti kamili ikamilike, aone kwanza, ndo ataamua itakuwaje. Yaani hadi nguvu zimeniisha. Nimerudi nyumbani nikiwa mnyonge sana. Sasa ninachowaza mimi, huyu mzee huyu, si nimfanye nini tu. Yaani sioni cha kumfanya jamani. Lakini nitakipata tu. Nitakipata nakwambia. Pole sana mama Chiku. Lakini kwenye maisha hivyo vitu huwa vipo tu. Ni pale unapopata mwanaume, yeye ana mawazo yake na wewe una mawazo yako. Lakini laiti kama ungepata mwanaume unaendana na wewe, mwenye mawazo kama ya kwako, hakika mngefika mbali sana mama Chiku. Mngefika mbali mno. Si mzee Raba ni anawaza nini tu. Unajua mimi nachukua tu mfano nilivyokuwa mimi. Mimi kwa kweli umeninyosha. Kama ni kuninyosha tu mama Chiku,
umeninyosha haswa. Mimi nilikuwa najiamini kujiuza na kufanya mambo ya kijinga kijinga tu. Lakini kwa mikono yako na ushauri wako, leo nimefika hapa nilipo. Kwa kweli nakushukuru sana. Lakini pia nakuonea huruma kwa hizi changamoto zilizojitokeza. Japo ni changamoto za kifamilia, lakini naamini, naamini Mama Chiku, hayo ni mapito tu. Mambo yataenda sawa. Maana kwako hakuna kinachoshindikana. Asante bana. Nashukuru sana. Maana hata ukichukia, ndio hivyo Mwenyezi Mungu kashanipa mwanaume mzigo. Ndio kashanipa hilo li mzigo, ni mzigo wangu huo. Sina cha kufanya. Labda nije niamue tu kumtimua nibaki mwenyewe. Maana sasa ninaona tutakokoelekea naweza nikafungwa tu. Hebu tuachane na hayo. Ule ni mzigo wangu. Niambie nyumbani huko ni wazima. Vipi mama yako anaendeleaje? Mume wangu mzima wa afya njema kabisa na afya yake tele mwenyewe. Lakini mwenzangu, ni majanga tupo. Ni majanga juu ya majanga nakuambia. Mamangu sikuwa sasa nakaa naye hapo nyumbani. Mume wangu kwanza alilazimisha aende taka mzamini huko huko alikokuwa amefungwa. Basi kaenda kumzamini, kangangana mwenyewe, kachukua pesa zote za nyumbani. Kaenda kumtoa mamangu selo. Mama kafika. Yaani mtu kufika tu kashaanza mambo yake. Kashaanza vitimbwi vyake. Yana kwamba paka kashani kila mpaka basi. Yaani mwenzangu hapa mimi sina hamu. Yaani kuona hadi nimekuja kwako, ujue amenifika hapa. Nakwambia hivi mimi sina hamu kabisa. Nikaona kwenye simu hatutaongea vizuri. Ni bwanje niongee na wewe. Lakini mwenzio, ni majanga juu ya majanga. Kaanza tena. Ni alifanya ujinga gani wa kwenda kulitoa kwa kituo cha polisi? Singilia choko huko tulikakaa huko huko. Yaani mtu namsaidia vizuri, anafika nyumbani anaanza kuwa kichomi. Yaani mama queen. Hebu niambie amaza vituko gani tena huyo? Nakwambia wewe acha tu. Yaani kafika nyumbani kaanza kutuvuruga vuruga. Anakuja kwangu anaanza kuniambia mume wangu sio mwaminifu, kwanza hajui kazi ananitegea, sijui anai kutoka kazini, nakwambia maneno mengi. Si mwanaume mwenyewe nakwambia amemsema mume wangu maneno mabaya sana, nikamsema vibaya nikajisikia vibaya kwa kweli. Na sikupenda hicho kitu. Na ninavyosikia sasa, kumbe alindana kwa mume wangu. Yaani shida yake tukose amani pale nyumbani. Yaani mamangu akwenda nikivuruge. Mamangu jamani hatari. Na sijui ataacha tuli nitajia zake. Yaani shoga yangu nashindwa hata nini nikwambie. Wao kipenzi changu. Nafurahi kukuona. Na umeja kwa wakati. Nimekuwa nimeketi hapa, nikasema siwezi toka hadi uje nipokee. Niligoma kwenda na gari, nikasema lazima uje nipokee, tuweze tembea kwa miguu. Kwa sababu nimekumisi sana. Ni muda sijakuona. Mpenzi wangu Jessica. Mke wangu kipenzi, ujue nakupenda sana. Njoo nikumbatie. Nikumbatie nimemisi joto lako. Hivi nyinyi wanaume mbona hamtosheki? Mbona hamna huruma kiasi hiki jamani? Kwa mama kuniletea makombo baada ya kula huyo mke wako huyo wa Kenya. Alafu na mama kuniletea makombo eh? Una hata haya lione lilivyo. Nimekuvumilia sana. Yaani mtu nakuheshimu. Ninakutunza vizuri lakini yote huyaoni. Unachoangalia ni kunivunjia tu heshima. Kumbe una mwanamke mwingine huko Kenya. Kwa hiyo mama kuja kunisanifu mimi. Unanisanifu mimi. Unafikiria sijui kinachoendelea. Kwa hiyo una familia huko na watoto nao huko Kenya. Kwa nini ukwe kuniambia kitu kama hicho mimi? Nakuuliza wewe. Kwa nini ukwe kuja kuniambia? Si ungeniambia tu nikajua kama una mwanamke mwingine huko Kenya. Afu nakuja kunisanifu mimi. Bione jinsi lilivyo. Niko na mke? Niko na bibi Kenya? Ni mgani huyo?